Mheshimiwa Mstahiki Meya, katika kipindi cha robo ya pili Januari Machi 2025-26, Kamati ya Uchumi, Elimu na Afya kupitia division na vitengo imeendelea kuelekeza shughuli mbalimbali kwa section ya kilimo kwenye upatikanaji wa pembejeo na kilimo pamoja na kufuatilia hali ya chakula. Shughuli mbalimbali zimefanyika katika section ya mifugo na section ya uvuvi. Baada ya taarifa kuwasilishwa, wajumbe walipokea na kujadili na kuipitisha. Division ya Afya, Mheshimiwa Mstahiki Meya, Division ya Afya, Lishe na Ustawi wa Jamii, katika kipindi cha robo ya tatu division ilitekeleza shughuli zifuatazo: kufuatilia upatikanaji wa bidhaa za afya, kusimamia kliniki ya ujauzito RCH, hali ya maambukizi na upimaji wa virusi vya ukimwi, hali ya upatikanaji wa dawa za kuvubaza virusi vya ukimwi, kuendelea kufuatilia wagonjwa wa kifua kikuu na ukoma, kuendelea kutoa na kusimamia shughuli za chanjo, hali ya maambukizi na upimaji wa vimelea vya malaria, kuendelea kusimamia shughuli mbalimbali za section ya lishe, kuendelea kusimamia shughuli mbalimbali za section ya ustawi wa jamii. Mheshimiwa Mstahiki Meya, baada ya taarifa kuwasilishwa, wajumbe walipokea na katika kujadili ilishauriwa management kuandaa kazi data inayoendesha maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi kulingana na umri ili kujua umri unaoambukizwa zaidi na kuendelea kutoa elimu katika rika hilo, na iwe inawasilishwa kwenye taarifa za kila robo. Hata hivyo, wajumbe walitaka kupata taarifa utoaji wa chanjo na homa ya ini. Katibu ambaye mkurugenzi alipokea ufafanuzi huo na kueleza kuwa umri unaopata maambukizi ni rika la vijana. Vile vile alielezea kuwa chanjo ya ini inatolewa kwa watu wote na hutolewa baada ya mteja kupimwa, na asipobainika kuwa na vimelea atapatiwa chanjo hiyo. Aliendelea kueleza kuwa chanjo hiyo hutolewa na wateja ambao hajaathirika au wasio na vimelea, kwa kuwa haitibu ila inazuia maambukizi. Baada ya majadiliano ya kina, taarifa ilipitishwa. Division ya Elimu na Sekondari. Mheshimiwa Mstahiki Meya, division kwa kipindi cha robo ya tatu imetekeleza kazi zifuatazo: uandikishaji wa kidato cha kwanza mwaka 2026, kusambaza meza na viti hususan kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza, ambako kwa awamu ya pili jumla ya meza 605 na viti 605 viligawiwa katika shule za sekondari. Kusimamia ufanyikaji wa mitihani ya taifa kidato cha 4 mwezi Novemba 2025, ambapo matokeo ya mtihani yalitolewa na Baraza la Mitihani la Taifa mwezi Januari 2026. Hapo kuna jadwali ambalo naona hapa halitaweza kuelezeka. Aidha, maelekezo mahususi yalitolewa ikiwa sambamba na ufuatiliaji wa mara kwa mara wa miradi hiyo kuendelea kuimarisha ufanisi wa miradi. Aidha, jumla ya miradi ya 41 ikiwemo viporo 26 itekelezwa katika shule za sekondari. Baadhi ya miradi hiyo imekamilika na mingine ipo hatua za mwisho za ukamilishaji. Fedha kwa ajili ya kukamilisha miradi hiyo zinaendelea kutolewa kila mwezi. Baada ya taarifa kuwasilishwa, wajumbe walipokea na katika kujadili ilielezwa miongozo ya kusimamia bodi za shule itolewe ili kujua majukumu kwa division zote za elimu pamoja na BOQ zote za miradi iliyotekelezwa. Mkurugenzi alipokea ushauri huo na kueleza kuwa bodi na kamati za shule zina miongozo, ingawa kupitia force account kuna kamati zinaundwa kusimamia miradi na ujenzi, ila sio bodi au kamati za shule. Waheshimiwa madiwani na mkurugenzi hawawezi kuwa wajumbe wa kamati za ujenzi, bali ni wasimamizi. Hata hivyo, ni haki ya waheshimiwa madiwani kuona BOQ na miradi inayoendelea. Baada ya majadiliano ya kina, taarifa ilipitishwa. Mheshimiwa Mstahiki Meya, division ya elimu ya awali na msingi, kazi zilizotekelezwa na division kwa kipindi cha robo ya tatu ni kama ifuatavyo: kuratibu kikao cha tathmini ya matokeo ya mtihani na kumaliza elimu ya msingi 2025 na tathmini ya matokeo ya upimaji kitaifa darasa la 4 2025, kusimamia na kuratibu usajili wa tahiniwa na kumaliza elimu ya msingi darasa la 7 PSLE 2026, kuandaa ratiba ya ufuatiliaji wa kufuatilia utendaji wa walimu na maendeleo ya shule, ambapo kufikia sasa shule 85 zimefikiwa, kuratibu na kusimamia ufanyikaji wa mitihani kwa utamilifu moku darasa la 7
wilaya katika shule 164, kusimamia miradi ya maendeleo katika shule za msingi kama ifuatavyo: shule 13 kupitia mpango wa Boost, shule 2 kupitia mpango wa EP4R, shule 1 kupitia mpango wa GPE Lens, shule za msingi 70 zinazoendesha miradi kupitia mapato ya ndani. Miradi hiyo imelenga kuboresha miundombinu ya shule na mazingira ya kujifunzia, kuandaa stahiki na malipo ya fedha za likizo kwa walimu, ambapo jumla ya shilingi bilioni 101.3 zililipwa kwa walimu 385. Baada ya taarifa kuwasilishwa, wajumbe walipokea, kujadili na kuipitisha. Taarifa ya kitengo cha michezo na utamaduni. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kitengo katika robo ya 3 kimetekeleza kazi zifuatazo. Baada ya kuwasilishwa, taarifa ilipokelewa na kujadiliwa, kupitishwa. Division ya maendeleo ya jamii, kazi zilizoelekezwa na section zilizo ndani ya division ya maendeleo ya jamii kama ifuatavyo. Baada ya taarifa kuwasilishwa, wajumbe walipokea, na katika kujadili, kamati ilieleza kuwa miradi iliyotekelezwa na kusimamiwa kupitia kamati za maendeleo ya kata WDC, mfano miradi ya zahanati, vituo vya na miradi ya idara ya elimu, kuna bodi, kamati mbalimbali zinasimamia. Hivyo walitaka kujua kamati, bodi zinaundwaje ili kusimamia mapato lindwa na mapato yasiyolindwa. Hivyo iliagizwa miongozo mbalimbali ya uundaji wa bodi, kamati na mabaraza ya kata itumwe kwa wajumbe wa kamati ya uchumi, elimu na afya kwa ajili ya kuisoma na kuisimamia utekelezaji wa miongozo hiyo. Vile vile ilielezwa kuwa tovuti ya jiji haina nyaraka muhimu zinazotakiwa kutumika na zilipo haziendani na wakati. Hivyo nyaraka zinazotakiwa zote zitumwe ili mtu anapozihitaji aweze kuingia tovuti na kuzisoma popote atakapokuwa. Vile vile ilitolewa ripoti ya kamati ya elimu na afya na uchumi, ilienda kufanya ukaguzi katika vikundi vilivyokopeshwa. Hiyo ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 4, Mheshimiwa Mstahiki. Lakini nataka nikuhakikishie katika baraza lako hili tulifanya kazi kubwa ambayo matokeo nadhani baada ya muda mfupi tutaiona. Katika hali hii napenda niwapongeze sana wanakamati wa elimu, uchumi na afya kwa jinsi ambavyo waliweza kufanya hii kazi kwa weledi mkubwa. Hongereni sana kamati hii. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba niwasilishe